sura yangu ni mbovu, lakini maisha yangu ni tamu. Mimi ninaishi maisha soft soft. Najua unatamani lakini hauwezi. Sura naye ni kiatu, lakini maisha soft soft. Kwani mimi nilisema niko na sura mzuri? Na kuna competition ya sura hapa Europe. Who cares what you look like? Sura yako inaka kama kala, inaka kama birika, inaka kama sufuria. Haihusu mtu wowote. Na imagine kuna mzungu bado anaweza kunipenda na hii sura kiraka na nioe. Na hii sura mbovu. Bado naweza olewa nayo. Bora shape iko. Wazungu waangalia ngi sura, wanaangalia shape. Mbona sura isikupatie visa ukuje majuu? Na hii mimi hii sura yangu kama makaa ya gunia imenipandisha ndege. Wewe hii sura yako mzuri imekufikisha wapi? Nimetoka juzi Dubai na hii sura ya kiraka. Uko tu. Wewe uko tu. See your life.